kama vijana wa Laikipia County, tumeamuka leo tarehe 25 Tuesday, na tukasema kwa kauli moja tumekataa finance bill, kwa sababu President William Samoei Ruto ulituambia serikali ni ya vijana, ndio mahasla, ukatuambia serikali ni ya mama mboga, ukatuambia serikali ni ya mtu wa pikipiki. Na kwa saa hizi venye tunaona maneno inaendelea, mambo inaendelea kwa hii serikali yako, rais wa jamhuri ya Kenya, tunaona vijana ni kuumiza unaumiza, na ndio leo tumetokea kwa wingi kukataa maneno ya finance bill. Natuambie Kimani Ichung'wah na Ndindi Nyoro wachunge sana, tutawaendea mpaka penye wako. Asanteni vijana wa Laikipia, tumekusanya pamoja, tumesema sisi hatutaki finance bill. Sisi mbunge wote ambaye alipigia kura finance bill tunamreject, na tunasema atatukuta kwa ground 2027. Sisi ndio tutamchagua. Usalama kwa leo hatujaga hizo sana, lakini hatujui baada ya hapa itakuwaje. Tunashukuru, tutamchagua. Sisi kama young mothers tumesema tume reject hii bill ndio tuweze kulea watoto wetu. Pampers ikuwe affordable. Na pads pia kwa our young girls ikuwe affordable. Tume reject.